Hamjambo wa Kristo wetu wa parokia yetu ya Mtakatifu Matia Mlumba hapa Thika. Padre Boru hapa, nataka kuzungumza kuhusu ubatizo ambao tumeanza kujiandaa. Ni kweli hatua ya kwanza ya mtu kuwa Mkristo ni sakramenti ya ubatizo. Na tumetangaza na tumesema ya kwamba ni vizuri wazazi waweze kuona ya kwamba watoto wao wamepata sakramenti ya ubatizo. Zoezi hili tulimelianza. Na ni vizuri tukumbuke na tuhimize ya kwamba mambo haya yote tumesema yatafanyika katika jumuiya ndogo ndogo. Na kwa hivyo tunaomba kila mmoja aende katika viongozi wake, aende tafuta viongozi katika jumuiya ili zoezi hilo liweze kufanyika kwa njia ambayo inafaa. Tumepeana form ambazo wanastahili kujazwa na viongozi, na tujua kwamba form hizo zinastahili kujazwa kwa ustadi, zinastahili kujazwa na ukweli. Tusiwe watu ambao wamependa kudanganya, lakini tuone ya kwamba zoezi hilo tumelifanya kwa usawa na ukweli. Na kwa hivyo wazazi wetu, nataka niwahakikishia kwamba tutabatiza watoto. Najua tumekaa muda mrefu kabla hatujabatiza watoto, lakini sasa tumeanza kujiandaa ili tuweze kuwabatiza watoto. Tunajua sakramenti ya ubatizo inawaondolea dhambi ya asili, the original sin. Sakramenti hii ya ubatizo inawafanya waweze kuwa Wakristo mara ya kwanza kupitia kwa sakramenti ya ubatizo. Na kwa hivyo kila mmoja tuweze kushirikiana katika zoezi hili ili watoto wetu waweze kweli kumpokea Kristo katika maisha yao, na vile vile tuweze kuwakaribisha katika kanisa. Na kwa hivyo kila mmoja tushirikiane katika zoezi hili ili tuweze kubatiza watoto wetu wapate neema ambayo Mungu ndiye anatujalia. Mungu awajaze neema yake na upendo wake tunapojiandaa katika zoezi hili. Asanteni sana.